tunahitaji tusaidie. Kati yenu nyinyi nani mwenye matatizo? Mimi hapa mganga ndo nina matatizo, naomba unisaidie. Wewe huyu ni nani yako? Mdogo wangu. Wewe na huyu mkubwa nani? Mkubwa mimi. Mnahitaji msaada kutoka kwangu, si ndio? Mtaweza? Ndio. Masharti yangu magumu sana iwapo mtu anashindwa kutekeleza kazi ambayo mimi nampa. Mmenielewa? Chika. Sema utakachosema, mpe na mwenzako. Usipotoka tena, utoke tena katika hii ndo kiboko. Ngawaji naumia, nafanya msaada mkubwa kuliko maelezo. Kuliko mapatano. Ongea utakachoongea, si unahitaji msaada. Nataka kuona. Taratibu. Taratibu. Mpe mwenzako. Chezea mimi. Ni mwisho wa matatizo. Pango hakuna kinachoshindikana, lete hapa. Ya Kasim, ya Labdala, ya la Musa, ya la Mohamed, ya la Chidi, ya Kipulugobe, ya Kingambo, ya Timbe. Ukiwasaidia hawa, utanijua mimi ni nani hapa kijijini. Nani kasema? Ina maana wewe unataka kushindana na mimi? Unanitisha? Mimi mkongwe katika kazi hizi. Yaani wewe? Ndio. Ukiwasaidia hawa, utanijua mimi ni zanga au mimi ni nani? Wapi wewe? Nani kasema? Nani kasema? Ina maana wewe unaweza kunizuia mimi nisifanye kazi? Acha ujinga wako ndio unafanyia. Wewe huna hadhi au una miliki ya kuniambia mimi nishindwe kuwasaidia hao? Toka! Toka! Samani, labda nikusifie. Katika kijiji cha dadangu, sije kumuona binti mrembo kama wewe. Ni kweli ya? Naongea kutoka moyoni kabisa. Bwana wewe mda huu, hebu tuanze tushamba bwana. Basi maana muda mrefu nimekaa hapo nafagia na kuona upo kimya kakaangu na mawazo. Nini kinakusumbua? Au unaumwa? Hapana dada. Ila kuna kitu ambacho kinachonisumbua. Yaani huwezi kuamini dadangu. Kuna kitu ambacho nimekutana nacho. Sikutegemea kabisa kama nitakuja kukutana nacho katika maisha yangu. Kaka, kitu gani hicho chokutana nacho mpaka kinakufanya uwe hivyo? Niambie basi, usiponiambia mimi utamwambia nani? Saidieni! Nisaidieni! Ndugu wangu, ndugu wangu. Dada, lika nini? Ndugu wangu haoni, haoni ndugu wangu. Unasema? Kwa nini haoni? Paka ameniambia kuna msichana wa ajabu amekutana naye. Msichana wa ajabu? Ndio. Wakati anaendelea kunisimulia, ghafla akawa analalamika kuwa haoni.
Sasa mbona sikuelewi? Ina maana Alaka amekuwa kipofu aone, si ndio? Huyo msichana ni msichana gani alokutana naye? Akakutana naye wapi? Wakati anatoka kisimani au kwenye kuni? Vipi? Unafahamu? Eh? Kaka, si umwambie kama unamjua. Akakutana na msichana wa ajabu. Dada. Eni huyo msichana mbona? Kweli mkutana na msichana wa ajabu ambaye ana kiwiliwili tu ana kichwa. Eh? Makubwa. Sasa huyo atakuwa msichana, binadamu au jini? Dada, huyo atakuwa ni jini yule. Jini sio binadamu wa kawaida. Kwa Laka amekutana na jini? Sielewi chochote. Laka mwenye mwachana. Yupo nyumbani. Ina maana haoni kabisa, kipofu haoni. Haka haoni kabisa. Sasa sikiliza. Mimi nitakusaidia kitu kimoja. Kuna sehemu mimi nitakuelekeza uende. Kuna babu mmoja kule chini, huyu atakusaidia. Si ndio? Yule babu wa kule chini bwana kaka, umjui? Namfahamu sana. Atakusaidia. Atapona, atakuwa mzima wa afya, wala usijali dadangu, sawa? Sawa, basi kaa chini nikuelekeze vizuri. Chamwende, uende kweli nasikufikia. Natamani kushiriki na ninyi ndugu zangu kwa shamba. Lakini sioni. Eh? Sioni ndugu yangu. Unasema nini Laka? Uende kweli. Sioni. Sasa kipi kilicho kusini? Mbona mtukia katika hatua hii? Na hii tatizo kwamba limeanza lini na muda gani? Na mbona jana tulikopo wote? Na tulienda wote shamba na tukarudi wote. Eh. Na mama chakula saa ngapi? Oh, kinda. Kamka. Habari yako? Salama. Kwema. Karibuni. Asante. Kaka. Eh. Cha ajabu tunakuja hapa ni haya tuna mazumuni tuende shamba. Ila tunafika hapa mzee atatuambia kuwa aone. Kweli. Tangia siku zetu kutoka Katagogo jana. Baada ule mshindo kusikika, kurudi nyumbani hali kama hii ndio imetokea. Sikia kaka mbona. Kwa maana hiyo ule mshindo tuliosikia ndio umesababisha ama ile gogo tulilikata ndio chanzo cha matatizo yote. Baada ule mshindo kutokea, tumerudi nyumbani hapa tukiwa na dada ndio upofu kamjia. Kinda. Kinda ni wako. Mikiwamba. Naam. Pole sana mwanangu. Natamani kushiriki na ninyi ndugu zangu katika kazi zote za shamba. Lakini sioni. Ndugu yangu nimepata kile cha maisha. Hapana, na kusema hivyo. Utapona tu Laka. Siwezi kupona. Siwezi kupona. Laka, hakika utapona. Yote ni Mungu tu pekee ndiye anayeweza. Na cha msingi ni kuzidisha maombi. Ni kumwomba tu Mungu. Ndiyo. Naamini Mungu yupo. Lakini kwa hili gonjwa ambalo mimi nimelipata, sidhani kama Mungu anaweza kunisaidia. Hapana Laka. Laka usiseme hivyo sababu pole sana. Yeye ndo yona, yeye ndo anaweza kila kitu. Utapona tu Laka, usijali. Utapona. Sanja. Sanja. Sanja!
aje na shikamoo yako. Mankuu. Nini? Ujui ulichokifanya eh? Fanya nini mimi? Kitendo ulichomfanyia mjomba wako. Kaja nyumbani kwangu kule mbio, nusu anivunje miguu. Fanya vipi mankuu mimi bora sikuelewi. Unajifanya ujui eh? Mjomba wako umemwashia moto kwenye mkono. Na istoshe, hata mdogo wako ule Beta Kisimani ulimbadilikia. Ukawa mtoto mdogo? Hapana, hapana. Mamkubwa hapana. Mimi hata sijui mamkubwa jamani. Mnanisingizia tu. Wewe ni mchawi mkubwa wewe. Mamkubwa mimi leo mchawi? Ndio, ujui. Mamkubwa hapana. Hebu pita ndani ukaletee maji ya kunywa kiu yangu ishe na kazi kubwa sana. Aya ndo nilotoka kuongea sasa hivi. Adamu gani ya kunipea maji nyuma? Cheo. Mbona hivi? Nimetoka kwa msitu wa kera. Hebu kwanza tulia, niambie pole pole ili mimi nijue. Nini tatizo? Kwa nimetoka kwa msitu wa kera. Nimekuta vijana wako wewe umefariki.
Mzee wangu amekufa? Ndiye mkuu, ndiye. Umeona mimi kwa macho yangu? Ndiyo, kwa macho yangu yote mawili. Kitu gani kimewaua? Hapana, sifahamu. Kama nikikwambia unipeleke naweza kukuta maiti? Ndiyo mkuu, nitakupeleka. Sawa. Asante sana kwa kazi kubwa ulifanya, eh? Shukuru. Mimi nipata hizo taarifa, nitakaa na kijana wangu ambaye mimi ananishauri, tutaifanya kazi hiyo taarifa. Kesikana tutakwenda kwenye sehemu ya tukio. Sasa naweza kwenda. Mimi nitaifanya kazi, eh? Sawa. Zama gani ambayo natukumba katika ukoo wetu? Nimepoteza madada wawili katika wakati mfupi sana. Mama Zanda tupo naye tena. Leo hii dada yangu Mama Beta naye sipo naye tena. Niachwe jukumu la kumlea Zanda. Leo dada hayupo tena, jukumu lingine la kulea wewe Beta. Vifo vya wenyewe vya kusikitisha. Vifo vya ajabu ajabu tu. Ina mizi gani hii ambayo inatuandama katika ukoo wetu? Mazuruba gani haya ambayo tuandama sisi kila siku hiyo sisi tu? Kija nkiuliwa na mimi, atawalea nani nyinyi? Nene mba atasimamia misingi yetu? Beta, wangu. Sio nyumbani. Ndio unakosea. Unakosea. Ndio unakosea. Ndio nyumbani. Lakini mimi najua nyumbani ni huko. Kila kitu kinapo ni kipi ambacho kinatoka hii. Nasikia hapo kama matatizo. Kuwa binadamu mwema basi, kwa sababu usije ukanipoteza. Mimi nafahamu nyumbani ni huko. Mimi siwezi kukupoteza wakati na nini, kwa maana hii ni kitu kingine.
Paulisi, hapa ndio umefika kwa mimi bibi yako. Uchawi wa kwangu ndio kwa nao, kwa kwako sasa. Hebu tucheze. Mwanangu sekondele. Aye, sekondele. Aye, sekondele. Aye, sekondele. Aye, kabaha. Aye, sekondele. Aye, kabaha. Aye, sekondele. Aye, kabaha. Aye, sekondele. Aye, kabaha. Aye. Ha! Nifuate ni size. Huku umefuata nini? Tumekuja kutafuta fundi. Kuna fulu hapa? Hata tuzioni bibi. Hamuzioni? Subirini. Ah!
Buda! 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 Dada! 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 Gunda kafa gunda. Ya basi baba wangu. Gunda, gunda, gunda. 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 Mdogo wangu jamani. Bas, bas, bas. Dada. Moyo wangu unaniuma sana Gunda. Nilikuwa mtu wa kulia na mawazo kemkem. Gunda alikuwa mtu muhimu sana upande wangu. Ina maana hatuwezi kumuona tena Gunda, dada yangu. Mdogo wangu. Yeye hata sele mfanye. Nahisi kuchanganyikiwa. Dada. Naomba tujitahidi kuandika takwa waganga. Ili tuweze kumpata ndugu yetu Gunda. Mdogo wangu, sifahamu mganga aina yoyote kijijini na sielewi mganga atampatia wapi. Maskini mdogo wangu. Basi dada yangu, tumwombe Mwenyezi Mungu atusaidie ili tuweze kumpata ndugu yetu Gunda. Nunca da dango. Bibi, infalme se si pantifil, ana tambor kamba, matukio ya matujiye, ana ifanya nule. Mfalme wa kijiji kile pale cha jirani. Kumbe ni sisi. Na tena mkuu wangu. Kweli? Eh, ukafanya hivyo hivyo. Tena uzidi. Sasa hivi basi ndio niende. Kwanza hivi nitafanya nini? Ndio uende sasa hivi. Sina kutuma wewe. Nenda. Wewe beta. Sasa unakata hiyo ya nini? Sasa magugu, wewe magugu unaona magugu haya? Sasa ni heri ukikaa huko katika ile tanuri la mkaa, uchipwe chukue utoe mkaa ujaze kwenye kiroba baadaye tukauze. Lakini sio nakata hivi. Acha uvivu mjomba wangu. Sasa mjomba wangu fanya nini? Majukumu yote ninayo mimi. Tokea marehemu dada zangu hapa. Nini sangara unapojikata na miba? Basi mjomba wangu pumzika. Niache mimi niendelee tu kuna nini kupalilia matuta ya viazi hapo. Uvivu wa ufai mjomba wangu. Nionee huruma mimi. Vimbwanga kila siku vinatokea. Ah, fanyaje? Leo huruma mjomba mimi.
nipo kwa ajili yako mjomba wangu. Sasa tushirikiane, sio kila kitu mimi nifanye mimi. Mbwembwe. Na maana mjomba sasa unaacha masiala, unaanza kuniitaita. Mimi nalima wewe unaniita jina langu masiala mjomba. Mimi wapo. Mjomba mimi ndo maana nakwambia una njaa tu hivi nyumbani. Mimi nimekuita saa ngapi? Ah. Mjomba. Oho. Staki. Mjomba mimi sijakuruka. Niache basi mimi nilime. Tu umekuwa mvivu. Beta na mbwembwe. Mdogo. Mimi Zanda. Mdogo mjomba, mdogo. Mjomba kafanyaje sasa? Mdogo mjomba, mdogo kula shambani. Shambani nini mjomba wako? Mdogo, mjomba kula shambani amepata na tatizo. Matatizo? Eh, mdogo pende. Kampini alafu vile vile fundi mwenyewe wa kutengeneza hamna. Alafu vile vile panga langu limenanili nimemwazima mtu paka leo hajalirudisha. Kwa sababu unajua kabisa tutakuja mshambani. Kitendea kazi ile nacho. Sikio tegemeani. Usinilaumu wakati chungu kimeshaharibika. Lazima nikulaumu wewe ni mzembe. Nyinyi binadamu. Haliwaambieni mje kulima katika shamba hili ni nani? Mnajifanya wajeuri. Sasa leo tunaonyesheni jeuri zenu. Tumetumwa tuje kulima katika shamba hili. Silime shamba kwetu. Na wakati msilime? Eh. Sasa tutakula nini? Maki ni utakwenda mlime huko tutakula nini sasa kama nyamkunima? Sisi mimi tuko tunalima shamba la bondeni maana gafu kuna umetokea. Kuna matatizo kijiji kila kukicha matatizo. Kila kukicha matatizo mara mashetani mara nini tutakula nini ya Rabbi alamina? Kama hawakulima tutakula nini jamani eh? Yangu mama. Melia nini mwanangu jivamia ndile. Yango linauma. Yangu mie. Meli ya nini mwanangu jigwa miyadile. Yango linauma la yangu. Meli ya nini mwanangu jigwa miyadile. Yango linauma. Ye mama. Meli ya nini mwanangu jigwa miyadile. Yango linauma. Linauma. Linauma kata kata linauma. Yango linauma la yangu. Meli ya nini mwanangu jigwa miyadile. Yango linauma la yangu. Mkuu. Mkuu. Mkuu.
vilongo, nenga na mgomi. Karibu. Kuna matatizo yamenileta ya kijiji chetu. Ndio. Kila kukicha kijiji chetu matatizo yanaongezeka. Watu wanakufa. Sasa sijui ni nani anayetufanyia matukio haya. Ni mwenye kijiji wetu? Ani mwana au ni mwana kijiji jirani? Ah kadaba. Nenga na mgomi. Nenga na mkulu. Mwakilombe. Mwajaga. Mwaji. Mwamawa. Tatizo lenu kinachowaponza kwa sababu amtekelezi mashariti na amri mnazopewa na watu kama sisi. Zalau zenu ndo zinafanya mambo yenu asikifanikishe kabisa. Huyo chifu alokutuma kashindwa kuja yeye hapa. Ameniagiza maagizo yote uweze kunisaidia alafu mimi niende kwake nikampe maagizo. Je, hilo tatizo utakaloliona hapa unaweza kukabiliana nalo? Naweza kukabiliana nalo. Uko tayari kabisa? Niko tayari. Wewe mwana wewe. Wewe mwana wewe. Wewe mwana wewe. Akadaba ninga na mkolo. Aya. Shuri ipo kubwa sana. Tena kubwa sana. Sidhani kama unaweza kuhimili mishindo yake. Naweza kuhimili. Naweza kuhimili. Je, unataka kujua anayefanya matatizo haya hapa kijijini? Nataka kumjua mbaya wetu wa kijiji hichi. Nataka kumjua. Ana hasira sana. Eya. Eya. Hey. Hey. Wekazi ya unganga na jamii kazi ya unganga lama wekazi ya unganga lama wekazi ya unganga na jamii kazi ya unganga lama wekazi ya unganga na jamii kazi ya unganga na jamii kazi ya unganga wena cha kazi ya unganga mama kazi ya unganga lama mama kazi ya unganga na jamii aya. Umeona? Umeona huyo? Umeona huyo ndo anasababisha matatizo hapa kijijini? Umeona? Huyu ni mwana kijiji wetu. Wewe, umemuona wewe? Umemuona? Namjua mimi, tunaishi naye kijiji kimoja huyu. Wapi wewe? Nani kasema unaishi naye kijiji kimoja? Anaitwa Zanda, anaitwa Zanda, ni mwana kijiji wetu Zanda. Sio kweli. Sio jina lake Zanda. Huyo ni jini, sio Zanda. Jini? Ndio. Amefanana na Zanda, sio Zanda. Na ndio huyu anaifanya matukio hapa kijijini. Huyo sio Zanda unayemzania wewe. Macho yako hayawezi kuona kama yangu. Huyu Zanda mimi namjua, ni mwana kijiji wetu huyu. Ah. Kwa hiyo unabishana na mimi, si ndio? Hawa kwa hawa wawili. Kuna Zanda huyo mwana kijiji ambaye wewe unamsema, na kuna huyo naye alofanana na Zanda, sijui anaitwa Zanda sijui nani, anaishi msituni. Ni jini huyo, sio Zanda. Sasa huyo ndo alokuepo ndani ya kijiji anafanya maafa. Kwa hiyo sasa mkuu, unatusaidia vipi sisi? Imradi nikufikishie ujumbe mkuu. Tatizo lake ni ndogo sana kwangu. Huyo afui dafu kwangu mimi. Mimi ndio kizalala. Mwana wa kizalala. Mtoto wa matochi, mjukuu wa mabare. Unanielewa vizuri? Sasa mkuu, mimi natoka. Naenda kumfikishia ujumbe wote, naenda kumfikishia mjumbe chifu. Kwamba kumbe anatufanya matukio haya ni mwana kijiji wa kijiji chetu hichi. Wewe angalia sana. Huyo nimekwambia si Zanda unayemzania wewe. Tena utakapotaka kushindana naye utaleta maafa zaidi ya haya. Na wenda hata wewe pia ukapotea. Utakiwi kuwa na jaziba wala munkali. Hii dawa ninayokupa
yoyote utakayekutana naye siku ya leo usimsalimie kwa kumpa mkono wa kulia. Aya. Mimi naenda. Akadaba. Najua mmezoea sana hiyo akadaba. Hodi mkuu. Nani? Mimi kijana wako Segu. Karibu. Mbona leo unaona hauko sawa mnyonge? Kweli mkuu, ni taarifa za kusikitisha. Taarifa gani nieleze? Mkuu, hapa nilipo nimetoka kwa mganga. Mganga katika kuniangalizia anasema kila siku katika hima yako watu watazidi kufariki bila hili swala yeye kulishughulikia. Na mwaji mkubwa nadhani wewe unamjua, anaitwa Zanda, yule kijana wa katika hima yako. Zanda huyu aliofiwa na babake na mamake? Ndio, yule Zanda aliofiwa na babake na mamake. Wanasema, anasema kuna wale wako hao wawili. Kuna Zanda jipu na kuna Zanda wa kawaida. Eh? Ndio. Na tukilifanyia masihala hili swala, wana himaya wako watazidi kufa. Na hatimaye unaweza kufa hata wewe. Hata mimi nitakufa. Ndio mkuu. Kia vizuri sana kijana wangu. Maneno yako yote unazungumza mwanzo mpaka mwisho mimi nimeyasikia. Sawa. Ila nasikitika sana. Walinzi wamepotea. Mke wako amepotea. Sasa hivi sijui upande ukamia kwako. Nasikia. Sawa, tutaifanyia kazi. Sawa basi mkuu, mimi naenda. Haya, unaweza ukaenda. Tujiandae tufanye. Kina nani umetokea wapi? Na uwezo kujua sisi ni kina nani. Lakini na huyo kijana uliomtuma aende kwa ganga haja tukeze sisi, haitowezekana. Silali kwenye majani naogopa, naogopa nyonga kijani. Silali mie, silali kwenye majani naogopa,
naogopa nyoka kijani silali miele silali kwenye majani naogopa naogopa nyoka kijani silali miele silali kwenye majani naogopa naogopa nyoka kijani silali miele silali kwenye majani naogopa naogopa nyoka kijani silali miele silali kwenye majani naogopa naogopa nyoka kijani silali miele silali kwenye majani naogopa naogopa nyoka kijani silali Odi silali kwenye majani naogopa naogopa nyoka kijani silali Karibuni Karibuni mulikale basi Karibuni sana Heya Heya Karibuni Pita huko usiogope unaogopa nini Haya Wandeja wakadelega. Haya. Kuru tumekuja. Ndiyo. Miangu anasumbuliwa kama anavyomuona. Mhm. Ana matatizo. Ndiyo. Haoni. Tunahitaji tusaidie. Mhm. Kati yenu nyinyi nani mwenye matatizo? Mimi hapa mganga ndo nina matatizo. Naomba unisaidie. Wewe huyu ni nani yako? Mdogo wangu. Wewe na huyu mkubwa nani? Mkubwa mimi. Mnahitaji msaada kutoka kwangu, si ndiyo? Mtaweza? Mganga. Masharti yangu magumu sana iwapo mtu anashindwa kutekeleza kazi ambayo mimi nampa. Mmenielewa? Chika. Sema utakachosema, mpe na mwenzako. Usipotoka tena, utoke tena katika hii ndo kiboko. Ingawa inaumia, nafanya msaada mkubwa kuliko maelezo. Kuliko mapatano. Ongea utakachoongea, si unahitaji msaada. Nataka kuona. Taratibu. Taratibu. Mpe mwenzako. Chezea mi. Ni mwisho wa matatizo. Kwangu hakuna kinachoshindikana, lete hapa. Aya. Aha. Ya Kasim, ya Abdalla, ya la Musa, ya la Mohamed, ya la Chiti, ya Kipulugobe, ya Kingambo, ya Timbele. Wewe unataka ukiwasaidia hawa, utanijua mimi ni nani hapa kijijini? Nani kasema? Ina maana wewe unataka kushindana na mimi? Unanitisha? Mimi mkongwe katika kazi hizi. Yaani wewe? Ndio. Ukiwasaidia, utanijua mimi ni Zanda au mimi ni nani? Wapi wewe? Nani kasema? Nani kasema? Ina maana wewe unaweza kunizuia mimi nisifanye kazi? Acha ujinga wako ndio unafanyia. Wewe una hadhi au una miliki ya kuniambia mimi nishinde kuwasaidia hao? Toka! Toka! Sasa ndio wapi mbembe nembo mstahili? Yuko wapi? Kiza nini? Sasa tulidoki tunafukuzwa. Toka. Mambo nisaidie usitufukuze. Longa mkulu. Nambuli. Sina mbuli. Chukueni mgonjwa wenu ondokeni naye. Chukua mgonjwa ondoka nasi. Sitaki kusaidia mtoto kanu. Unakuja kunichezea. Piga uchawi wa kiboko unakuja kunijaribu. Unataka kuniteketeza, si ndio? Tunaomba tusaidie kwa hilo. Tunaomba tusaidie. Tusaidie. Sasa basi. Nani anataka kusaidiwa kati yenu nyinyi? Nani? Mimi hapa. Nani? Naomba nisaidie mganga, mimi hapa. Naomba nisaidie. Sioni. Wewe unaona? Huyu hana matatizo yoyote lakini kwa leo kwa kilichotokea siwezi kufanya kazi. Kwa nini? Hapana. Naheshimu na naogopa sana uhai wangu mama. Zanda kanijia. Zanda. Zanda ndio. Ndio. Anataka kufa. Zanda. Zanda. Huyo ndo kanisababisha mimi matatizo, naomba unisaidie. Zanda huyu. Na ndio maana nikasema huyu hana matatizo isipokuwa ameona kitu cha ajabu ambacho hakistahili kuona na mwana kijiji hapa. Leo sitaki kufanya kazi yote. Huyo mkuru utakusaidia kwa nini? Wewe. Bas. Nitakuja mwenyewe au nitawatuma au nitawaambia baada ya siku tatu njoeni. Kazi nzito sana. Mwana yini analia Mwana yini analia Nalili anataka mkoba Mwana yini analia Mwana yini analia
Ngoja nicheze ngoma mwanangu, warembo wengi wameondoka, na mimi pia nitaondoka. Ngoja, ngoja nicheze ngoma mwanangu, na mimi pia nitaondoka. Ngoja, ngoja nicheze ngoma mwanangu, ngoja nicheze ngoma mwanangu leo, warembo wengi wameondoka, na mimi pia nitaondoka. Ngoja, ngoja nicheze ngoma mwanangu. Ngoja nicheze mie ngoma mwanangu. Walembo wengi wameondoka. Aya. Chusha ungo weka mitaa kama hii, maeneo haya. Sasa nataka nikupe muongozo ambao ukienda kule tutakapoenda leo jioni msituni, macho yako yaweze kuona kila kitu kabla yoyote hajaona. Umenielewa vizuri? Nimekuelewa mkuu. Nataka nifanye kazi kama nilivyomfanyia G the Viper, G Master. Ananishukuru na ananihusudu mpaka leo kwa sababu mimi huwa nikifanya kitu sibatishi. Kama anaweza mtu aige umoto. Kizalala. Kizalala novina mie, novina ngoma ya ukae. Lalala novina mama, novina ngoma ya ukae. Lalala novina eh, novina ngoma ya ukae. Hii novina, hii novina, hii novina ngoma ya ukae. Aya. Sasa, hii alama ninayokuweka, iwapo tumefanikiwa kwenda kule, basi utachokiona usikiogope. Ili mtu yoyote awe wa kwanza kuona kabla ya wewe haya matatizo yalo nani? Wewe? Mimi ndio. Unarudia nini tena? Kuhusu nini? Nimekukataza nini na hapa unafanya nini? Wewe unaniona nafanya kazi? Nimekukataza nini na hapa unafanya nini? Nafanya kazi yangu. Lazima nifanye kazi hii kwa sababu mimi ndio mwenyewe. Mimi ndio mwenyewe kufanya kazi. Asipofanya mimi. Nataka kunifanya nini? Na bado. Na bado ina maana unanipiga mimi mganga? Na wewe? Unaele chako kitakuponda. Wapi unakwenda? Kwa sababu wewe ulikuwa mbishi na unashindwa kuamini kile ninachokwambia. Unampata nani? Nimekwambia tukutane jioni wakati wa kazi sote sasa hivi. Babu. Tomorrow, eh? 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 Tomorrow, eh
Tomola nilole. We tomola mama leo. Tomola nilole. Tomola Tomola nilole, tomola nilole, tomola mama, tomola nilole, tomola mama, tomola nilole, tomola. Yeah, chat. Ah, kalaba. Boy, have you long? Nenga na gomi. Yeah. Aya. Aya, aya. Tomola mama leo, tomola nilole. Tomola mama, tomola nilole. Tomola, tomola nilole. Tomola mama, tomola nilole. Tomola nene leo, tomola nilole. Tomola, tomola nilole. Tomola, tomola nilole. Tomola. Tomola, sio ndogo kwa maana hapa ni njia panda. Nataka nithibitishe juu ya yale yote ambayo mlikuwa mkiona katika kijiji chenu. Hapa ndipo alipo yule Zanda anayefanya mauaji. Ndio. Ndio chief. Akadaba. Mola. Mola. Uya hapa. Sasa hapa tayari nina uhakika wa kufanya kazi yangu vizuri. Maana hapa ndipo alipoonana na Zanda. Yule niliwaambia alifanya matukio kijijini. Ndio akageuka kipofu. Ndio upofu wake sio wa kulogwa, sio wa nini, ni wa kawaida tu. Sasa nataka niwaonyeshe Zanda yule ambaye nyinyi mnamtafuta na mnaenzania. Soge. Shika. Shika. Mpe chifu, mpe chifu, mpe chifu, chuoneka.
Sasa, nataka tusikilizane. Ndio. Hivyo nivyo hapa. Si vitu vya kawaida. Tawile. Tunamtoa yule Zanda ambaye anasababisha matatizo kijijini. Hapa mtamuona. Sawa sawa. Isipokuwa atakayedondosha kidude kati yenu nyinyi, kazi imetushinda. Ina maana sisi wote Zanda atatuchukua. Chewa. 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 We fungo, ni fungo la lelo fungo, ni fungo la lelo fungo. Ni fungo la lelo fungo, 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 ni fungo la lelo fungo. Ni fungula lelo fungo, ni fungula lelo fungo, ni fungula lelo fungo, wey, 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 ni fungula lelo Zanda, nilikwambia uwezi kushindana na mimi Akadaba kwa sababu mimi ni mkubwa. Hakuna anayeweza kuniiga mimi na akaniweza. No marila, Zanda, uinuke uende nyumbani. Ni mimi Kizahala. Mmemuona Zanda wenu? Ana ukali, ni mpole, ni mnyonge, wala hana papala papala. Zanda, Zanda, chioneka, chioneka mao Zanda, chioneka. Chioneka mao, chioneka Zanda, chioneka. Chioneka Zanda, yeah. No marila mama, no marila mama, no marila ma, no marila kazi. No marila mama, no marila mama, no marila mama, no marila kazi. No marila mama, no marila mama, no marila mama, no marila kazi. No marila mama, no marila mama, no marila mama, no marila kazi. No marila mama, marila mama, no marila mama, no marila kazi. No marila mama, no marila mama, no marila mama, no marila kazi. No marila mama, no marila mama, no marila mama, no marila kazi. Marila mama, no marila mama, marila mama, marila kazi. No marila mama, no marila mama, no marila mama, no marila kazi. No marila mama, no marila mama, no marila mama, no marila, no marila mama, no marila mama. No marila mama, no marila kazi. No marila mama.
mama, numalila mama, numalila mama, numalila kazi, numalila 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 mama, numalila mama. Numalila mama, numalila kazi, numalila mama, numalila mama, numalila mama, numalila kazi, numalila mama, numalila mama, numalila mama, numalila kazi, numalila mama, numalila mama, numalila mama, numalila kazi. Wengine naomba nisamee, nimezidiwa nguvu kwa sababu hapa kuna majini wengi sana. Sina makubwa zaidi hayo kwenu. Naomba niwaache mkisherekea. Nombeni vitu vyangu. Nombeni vitu vyangu. Mwagada. Weka vitu vyangu. Sasa, nyinyi ambaye. Wait. Nogola, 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 tilole. Nogola, nogola, tilole. We nogola, nogola, tilole. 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 Akadaba huwezi. Huwezi kabisa. Huwezi kupata namba hii. Akadaba, nimezaliwa peke yangu kwa ajili ya kazi kama hii. Jivaipa. Jivaipa. Chifu, naomba upige magoti hapa na zana wako kwa ajili ya usalama wa kijiji. Naomba upige magoti hapa na zana wako kwa ajili ya nusura ya wana kijiji wote. Hili ndio tambiko. Baada ya kutoka hapo tunasherekea. Ina maana kazi kuisha. Tambika, tambika mzee wa msisi wa msisi. Tambika. Mchele huo. Tulikuwa na matatizo katika imaya yangu ya utawala wangu, lakini ametokea mganga wetu bwana Kizalala. Yale matatizo yote yalojitokeza, leo tumewapata ndugu zetu. Tuliwakosa, tumewakosa, lakini tumewapata. Tumempata mtu wetu huyu. Kwa hiyo mizimu yetu igone kwa gunile fungo mkumkulu kwa sakaikunza katamugwa na adeyamazi. Wanaimaya tugogi kibikita mtonga tutonge tonge na upele alimdumu kumjua kwa ulela mambalugome ya kabamandua na ulangawela. Tugone! Mkeyosi tuwa ule kuna ichingango. Chifu, baada ya kumaliza tamiko hili, kuna usemi ulisema. Nimetupa jongoo na mti wake. Sasa wewe chifu umetupa jongoo na mti wake. Nilitaka nisifanye kazi ila. Onyo na fundisho. Usinisahau na tusisauliane. Nimemaliza. Ilamke mizimu tuvine, ilamke mizimu tuvine, ilamke mizimu, ilamke mizimu tuvine, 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 ilamke Ram Kavidim, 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 Ram Kavidim,
Thank you.